Mtazamaji wa Rangine TV, karibu katika kipindi chetu tena siku ya leo, na tumefanikiwa kumpata rafiki yetu Joyce Wanjala Lay ambaye ni mheshimiwa wa awamu ya kwanza kama mwakilishi wa kina mama. Na leo tunazungumzia masuala ya shakahola, na kulingana na Biblia atatugusia ni wapi Biblia inaonesha kwamba mambo yamefikia na yale yaliyosemwa na Biblia bado yanaendelea kutimia. Anza na majina yako kisha tuendelee. Asante sana Joel. Mimi naitwa Joyce Wanjala Lay, ambaye nilikuwa mbunge wa kwanza kulingana na katiba mpya wa kuwakilisha kaunti upande wa kina mama hapa Taita, Tavata County. So kuanzia mwaka 2013 hadi 2017. 2017 niliendea kiti cha useneta, nikasukumana hapo na mabingwa wanaume. Wengi walikuwa wanaume, I think wanawake tulikuwa wawili. But nikasukuma nikaenda mpaka namba ya pili. Hiyo ilikuwa kwangu ni, you know, ilikuwa nimeweka bidii zaidi, hata kama sikuweza kuingia, lakini niliacha alama ya kwamba hakuna kitu mwanamke hawezi akafanya. Aya, mwaka 2022 ambapo ni hizi tu kampeni zimepita juzi, pia niliweza kuwania kiti hicho cha kina mama na nikatoka pia namba ya pili. Lakini katika hayo yote, katika uongozi tunasema kwamba ni kama vile unaenda katika mbio, kwamba lazima kuwe na mshindi ambaye ni wa kwanza, alafu wengine wanafuata nyuma. Kwa hivyo haimaanishi kwamba ndio mwisho wa maisha. Haimaanishi kwamba sasa wewe ni failure, wewe si failure, kwa sababu kuna mambo mengi sana huwa yanahusika katika upigaji kura. Na tusiaingilie hayo, maanake najua wewe unaijua, wewe ni mwanaripoti. Kwa hivyo wewe unaelewa katika mambo ya siasa, mambo mengi yanafanyika. Lakini siku ya leo acha tuzungumzie vile umesema kuhusu haya mambo ambayo yanafanyika huko shakahola. Shakahola na wengine kujiita ni Yesu kabisa. Kwa sababu kitu cha kwanza, kuna watu wanaweza kuja wahadai watu kupitia dini. Nikiwa bunge, nilikuwa kwenye komiti ya mambo ya defense. Katika mambo ya defense tulikuwa tunazungumzia sana na NIS kuhusiana mambo ya hiyo tunasema radicalization, sijui kwa Kiswahili na mnaita vipi wewe. Ndio ni yale mafundisho kwamba unafundishwa. Yes. unabadilishwa kiakili, yani inaenda mpaka brainwashing maybe, kitu kama hicho. So tulikuwa tunazungumzia kuhusu hayo masuala. Nakumbuka kila wakati budget ya NIS ilikuwa inakuja, walikuwa nasema wanakabiliana na mambo kama hayo, mafunzo ya kufanya kwamba mtu aweze kubadilisha akili, kubadilisha vile anaishi, ajione kwamba sasa yeye ako na yani amefika katika kiwango ambacho pia anaweza ua watu, anaweza fanya nini. So nakumbuka ikawa ni kwamba tumeweka sana focus kuangamiza radicalization katika dini ya Kiislamu. Naam. Hata najua kwamba bajeti nyingi, pesa nyingi ilikuwa inaenda kwa kupunguza hiyo mambo ya radicalization ya Kiislamu. Na tukasahau kwamba radicalization inaweza fanyika hata kwa dini ya Kikristo. Kwa dini zingine namna. Tukawa tumefunga macho katika mambo ya dini ya Kikristo. Katika hata si sasa hivi, miaka mingi imepita, tulikuwa tumeona mwingine amesema yeye ni Yesu. Wacha huyu atongareni, kabla atongareni kulikuwa na mwingine. Na huko Western, kwani huko Yesu ndo anatokeaga Western kila saa? Mbona huko kwingine hatusikii maneno? Tutawaambia waandike maoni yao. Mtueleze ni vipi, ni Western tu ndo Yesu anatokea? Naam. Kwa sababu Biblia inasema wazi, ukisoma katika Mathayo tuseme kuanzia 24, tutasoma nyingi, but tutasoma kimoja tu ambacho kinasema kwamba na kuanzia 11 hapo inasema na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. So twende hapo, watatokea wengi ni sawa, kwa sababu imeandikwa kwenye Biblia watatokea. Lakini twende kwa hii ya chini, na kudanganya wengi. Kwa nini tumejiweka katika nafasi ya kudanganya? Ni kukosa pengine ujuzi ama Kwa sababu kwa nini tudanganywe wakati wewe unasema wewe ni Mkristo? Kwa sababu Biblia ama tuseme wewe ni Muislamu, Quran ni kama katiba. Biblia ni kama katiba. Naam. Sasa kama wewe ni Mkristo, mbona basi usisome kile kitabu ambacho kinakufanya wewe uwe Mkristo? Kuongoze ujue maadili yake, uelewe inasema nini. Kama sisi wa Kristo tunajua Yesu alikuwa. Naam. Akaja akapewa mwili wa mwanadamu, akazaliwa hapa. Kuna mafundisho mengi Yesu alisema. Mafundisho hayo yamenakiliwa kwenye Biblia. Naam. Mbona watu hawasomi Biblia wenyewe? Wakati mimi kwa kuokoka, ile mara ya kwanza mimi kuokoka ilikuwa 1993.
Ukiwa bado hajaingia hata kwa siasa. Sijaingia hata kwenye siasa. Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza. Na katika hali ya maisha, unaenda unafika mahali, unaona hapa nimeshindwa. Unajirudia, unajua mwanadamu. Unaona mambo mengi hayaendi, labda nikifanya hivi yatasonga. Unaingia katika maisha yako ya kawaida. Nakumbuka mwaka 2000 hapo hivyo, kuanzia 1999 na mwaka 2000 hapo, nikawa hata kanisa siendi. Nimeachana na mambo ya kanisa. Hata sababu nilikuwa kwenye kanisa, so kuna mtu mmoja tu ameniudhi kwenye kanisa, akaniambia unatoka kwenye ni mambo madogo madogo, imani inapungua. So kuna wakati nikaamua hapana, lazima kunacho jambo ambalo Mungu anataka nimjue zaidi. Nikasema acha nirudi maisha yangu, nijirudie katika uhusiano na Mungu. Lakini niliporudi nikasema, Mungu, nataka kukujua wewe mwenyewe. Sitaki kukujua kulingana na yule mchungaji vile alivyo. Anisomea Biblia yeye. Sitaki kusomewa Biblia na mfikirie yeye ndio aniambie kabisa. Nikasema nataka mimi mwenyewe nikujue. Ujisomee. Niwe na ushirika na wewe. So nikaanza kusoma mimi mwenyewe Biblia. Na uzuri niko, unajua ile inaitwa foundation. Kama hauna foundation nzuri ya wale tuseme ni walimu wa Biblia wanaokufundisha katika kanisa, kama foundation yako si nzuri, unaweza danganywa na mtu yote. Lakini kwa nini tungoje lazima tuhubiriwe? Kama hatuna Biblia, kuna wakati nilikuwa naona huyu ambaye ni president sasa. Alikuwa amefanya initiative ya kutranslate Biblia katika lugha ya watu ambao wanaelewa. Na nakumbuka walienda mpaka ilikuwa ni wapi, ni Kilifi County ama ni wapi, wakaenda ku launch Biblia za Kigiriama za Mijikenda. So nafikiri kama watu wako na shida ya kupata Biblia, tuanzishe, yani tuseme kwamba tuanzishe kama ni campaign kuhakikisha kila nyumba iko na Biblia. Na kila nyumba ikiwa na Biblia, tusiiweke mahali inapata vumbi. Lazima tuisome. Biblia ndio ina mwelekeo wa kila jambo. Kila jambo la maisha ya mtu. Kabisa. Na Biblia inakufanya unajua ukweli, na ukweli unakuweka huru. Unafikiria kwamba pastors wengi wanachukua advantage ya watu kusomea. Kabisa. Na kutoelewa. Kabisa. Manake kama mtu, kama yeye anajijua, kuna wengi by the way, kuna wengi wanaenda wakisema mimi ni pastor, mimi ni prophet, lakini haujaitwa. Wakati mimi nilipoanza kumtafuta Mungu zaidi, nilimuuliza, je, Mungu, mimi kazi yangu ni gani? Unajua kutumikia Mungu tuseme kama vile meza kubwa ya mfalme. Katika hiyo meza kubwa kuna mwenye analeta kikombe cha chai ama kikombe cha wine, kuna mwenye analeta chakula, kuna mwenye anapika, mwenye anafagia hapo chini crumbs ama zile chakula kikiamko cha mfalme anafagia. Kuna mwenye anapangusa meza. Kwa hivyo sote hatuwezi kuwa pastor. Kitu kimoja. Nikamuuliza Mungu, mimi kazi yangu ni gani? Ni wapi nafaa kutumika? Ndio kaniambia, wewe nimekutuma kwa kina mama. So vile nimetuma kwa kina mama hapa Joel sasa, siwezi nikajiita mimi pastor. Mimi si pastor. Wewe unashirikisha tu kuwasaidia. Kabisa. Hata ni ujumbe ambaye mimi sasa nimetumwa. Ni chombo. Ni ujumbe nimetumwa, huu ujumbe pelekea kina mama. Na kwa sababu haya mambo ya shakaola yanapoendelea, kina mama na watoto ndio wengi. Ndio hivyo naja hapo sasa. Ndio hivyo naja hapo. Sasa wakati mimi ninatumwa kwa kina mama, siwezi nikajibadilisha ngasema mimi ni pastor. Nianze kuambia kina mama, sasa mnajua lazima mfanye hivi, ni ile kubrainwash. Siwezi nikafanya hivi. Wale ambao wanafanya hivyo ni kwa sababu hujatumwa. Ya kwanza haujatumwa, umejituma mwenyewe. Ya pili hauna ujumbe. Ni wewe mwenyewe umechambua ukajua kwamba hili nikilitumia hili litaweza kubadilisha watu mawazo na nitawateka. Nitawateka akili. Maana wale ambao ni manabii wa uongo wanatumia tu kitu neno moja kwa Biblia. Ukiona mtu anahubiri na neno moja na anasimama na hiyo scripture moja, hiyo ni false doctrine kabisa. Unaona, wakati mimi nimejua kwamba nimeitwa kwa kina mama, nimefanya mkutano karibu 50 hapa Taita Tavata, nikienda tu kwa kina mama. Lakini vile vile nikasema hapana, sina ujuzi wa haya mama. Wacha nijiunge na chuo cha Biblia. Sasa vile tunasema sasa niko kwa chuo cha Biblia, School of Ministry ya JCC pale Mombasa. Ili niweze kujua kwa undani zaidi, nikaweze kujua ufafanuzi zaidi. So sasa hizi ninajua kuna false doctrines na kuna doctrines za ukweli. Sasa katika hiyo inanipatia guide wakati naenda kuongea na kina mama, nisiende nje ya Biblia.
nianze kuambia, kwa sababu kina mama ndio wako na shida mingi sana. Mm-hmm. Nianze kuambia kina mama, sasa njoni mnunue vitambara. Mm-hmm. Haziko kwenye Biblia. Mm-hmm. Mali Yesu aliuza mambo vitambara. Maji. Mambo ya maji. Mm-hmm. Haiko kwenye Biblia. Mm-hmm. Na pia Mungu Yesu alisema bure nimewapa. Mm-hmm. Bure peaneni. Bure peaneni. Na mbona sasa njoo ununue mafuta ndio uende upone? Njoo ununue maji, mbona sasa tunauza? Mm-hmm. Sasa makina mama na watoto. Mm-hmm. Hawa ndio ambao wameathirika zaidi, especially huko Kilifi. Uliona ujumbe ambao nimetumwa na kina mama na mm-hmm. kwa kina mama. Mungu anasema kina mama wamebeba mambo mengi moyoni. Ndio wako na ile wamejisahau kwamba wao ni wasaidizi. Unajua mtu ambaye anakuja kama msaidizi mm-hmm. ni mtu mwenye amekuja akiwa well equipped. Yule akishindwa unachukua. Wewe unainuka. Na tena unainuka ukiwa na vifaa vya uzito, mm-hmm. vifaa mpya. Mm-hmm. Wewe sasa umewekwa, unakuja kuinua mahali watu wameanguka, mm-hmm. mahali watu wamelemewa, mm-hmm. mahali watu wameshindwa, mm-hmm. unakuja kama msaidizi na nguvu mpya. So kina mama, sisi si watu wa kudanganywa hivyo. Mm-hmm. Chukueni Biblia kina mama, someni neno la Mungu. Na wakishindwa kuinterpret watafute wasaidizi. Omba. Mm-hmm. Haya, acha nikwambie. Oh, kuomba peke yake kutakusaidia. Acha nikwambie. Yesu akasema, kwanza tuanze na Mungu. Mungu mm-hmm. aliupenda ulimwengu. Mm-hmm. Akatupatia mwana wake wa pekee. Yesu. Mm-hmm. Yesu akaja, akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, mm-hmm. akaondoka. Kabla hajaondoka, mm-hmm. akasemaje? Sijawaacha mayatima. Nimewaachia Roho Mtakatifu mm-hmm. ambaye atawafundisha mm-hmm. na kuwafunulia mengi msio yajua. Kweli. Kumaanisha wakati unaenda kusoma Biblia, kwanza mkaribishe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kama vile mimi na wewe. Yeah. Ni mtu. Mm. Ongea naye. Watu wengi, Wakristo wengi, waamini wengi, mm-hmm. makanisa mengi. Mm-hmm. Mbona tumefungia Roho Mtakatifu nje? Mm-hmm. Wakati umefungia Roho Mtakatifu nje, utaanza kuenenda katika mawazo yako, mm-hmm. ufahamu wako, mm-hmm. utaanza kutafsiri Biblia na ujuzi wako. Mm-hmm. Wengine hata wengine wamesoma, wengine wameenda Bible school. Mm. Lakini wameenda Bible school lakini wakajua hili kitu hii nikitumia hii kwa sababu wala tu maskini. Mahali. Maskini wa neno. Mm-hmm. Ni umaskini wa neno ndio tuko nao. Mm-hmm. Tusomeni neno mm-hmm. na tumwambie Roho Mtakatifu hapa sijaelewa. Mm-hmm. Nifafanulie mm-hmm. zaidi. Mm-hmm. Na Roho Mungu ama Mungu kama ameweka mtu ambaye akuja kukupatia ujumbe, Mungu mwenyewe ndiye atatuma huyu mtu. Naam. Usiende kumtafuta. Mm-hmm. Kina mama ndio tumezidi kwenye, tunaenda kwa mama wa maombi. Naam. Hivyo ndio tunafanya. Mm-hmm. Kina mama tumezidi kwenda kwa milango za mama wa maombi. Mm-hmm. Wakati unaenda kwa mama wa maombi, kumaanisha wewe mwenyewe uombi. Mm-hmm. Na hili swala la kufunga pia linafanya wafe haraka. Kufunga pia ni biblical. Sasa kufunga, mm-hmm. wajua kufunga ni kwako wewe mwanadamu. Kulingana na mambo yako. Kulingana na mambo yako. Mm-hmm. Ujinyime, mm-hmm. ukae katika uwepo wa Mungu. Sio kufunga. Okay. Uh-huh. Si kufunga mpaka ujiue. Kwa sababu ati mtu fulani amesema ufunge. Hapana. Mm. Na kwa nini ufunge? Kwa sababu mtu fulani amesema. Amekusomea kwa ajili ya kufunga. Kwa sababu hiyo ni kwa sababu hauna Roho wa Mungu. Mm-hmm. Nguvu za Roho Mtakatifu ndio atakuongoza. Mimi hapa pia huni niko na siku zangu za kufunga. Mm-hmm. Na wakati ukifika unahisi kabisa kwamba Mungu anataka ujitenge. Mm-hmm. Ujitenge ukae ili kwamba uweze kusikiza. Wakati wa kufunga ni wakati wa kumtafuta Mungu zaidi, kusoma neno na kusikiza. Mm-hmm. Mara nyingi sisi tunaomba haraka haraka. Ah, amen. Tumemaliza tumeenda. Muda usiishe, unaenda shughuli zako. Ni kama vile sasa mimi na wewe tunaongea. Mm-hmm. Kuna wakati unanisikiza, mm-hmm. na kuna wakati mimi nakusikia. Kweli. Hata katika maombi ni hivi. Kwamba umeomba, umefika mahali sasa sikiza. Mm-hmm. Sikiza. Masikio ya ndani. Ya ndani. Si ya umeomba. Mm-hmm. Mungu anasema nini? Mm-hmm. Mungu anakujibu nini? Mm-hmm. So wengi ambao wameathirika katika mambo ya shakaoni. Ya kwanza ni umaskini wa neno. Mm-hmm. Tuko na umaskini wa neno. Mm-hmm. Ya pili, kwa sababu hatuna Roho Mtakatifu ndani yetu. Mm-hmm. Hatumtafuti Roho Mtakatifu. Mm-hmm. Atupatie mwelekeo, atupatie ufafanuzi, atupatie mafundisho zaidi. Ninawaomba kila mmoja ambaye wewe ni muamini, mm-hmm. mtafute Roho wa Mungu. Mm-hmm. Ndio maana unaona kanisa nyingi zimekauka. Naam. Unapata kanisa inahubiria the same people kuanzia January mpaka December. Na ni kuhusu mali, kuhusu utajiri. Kuhusu utajiri. Mm-hmm. Na kwa sababu wengi, watu wengi wako katika njia ya uchochole, mm-hmm. unapata mtumishi wa Mungu atatumia verse moja tu ya kusema kwamba wewe
utabarikiwa. Upokee. So tuko na gospel ya baraka. Mm-hmm. Sasa kitu cha kwanza, utapokeaje baraka kama wewe hauna uhusiano na Mungu? Mm-hmm. Kumaanisha kama hauna uhusiano na Mungu, basi wewe si mtakatifu, si mweupe wala si mtakatifu. Mm-hmm. Baraka haziji mahali pachafu. Mm-hmm. Kitu cha muhimu ni wewe kwanza ubadilishe maisha yako. Umtafute huyo Mungu. Baraka, neno linasema kwamba zitakufuata. Baraka hatuendi kuzitafuta. Zinafaa kutufuata. Wema na fadhili. Yes, na wema na fadhili. Zinatufuata. Ishara na miujiza. Zinafaa kutufuata. Mm-hmm. Wakati wewe unamtumikia Mungu, ishara na miujiza zinafaa kuwa mbio. Zinakufuata wewe, mm-hmm, lakini si wewe kwenda kuzitafuta. Na wakati tunaenda kuzitafuta, sasa tunazitafuta kwenye njia nyingi, kwenye mbinu nyingi, yani shakahola imeniumiza moyo. Mm-hmm. Mpaka wanachoma certificate. Kabisa, kwamba tunaenda kumuona Yesu. Ati mbinguni hakuna. Lakini masomo. Biblia si inasema vizuri kabisa, siku, mm-hmm, Yesu anakuja kutakuwa nini? Si imesema kabisa, mm-hmm, kutakuwa na tarumbeta tutaisikia. Mm-hmm. Wafu ambao walikuwa wamekufa watafufuka. Mm-hmm. Na kwamba hakuna ajuaye siku, ajuaye saa, mm-hmm, ya ile kwamba siku atakuja. Mm-hmm. Majira, kujua ile tunasema seasons, kuelewa seasons, mm-hmm, hiyo watumishi wengi wa Mungu ambao wako alert katika kiroho, mm-hmm, watajua majira ya kifika. Mm-hmm. So kujua majira, lakini hautajua siku, mm-hmm, wala hautajua, mm-hmm, saa. Mm-hmm. So kitu cha kwanza ni kwamba someni Biblia inasemaje kuhusu siku ya kuja kwa Yesu. Yale ambayo yameandikwa kwa Biblia kwamba haya yatatokea siku za mwisho, kutakuwa na manabii wa uongo, kutakuwa na dhambi ambayo inafanyika kila mahali. Mm-hmm. Hizo ni ishara, manake lazima zifanyike. Lakini wewe, mbona unakubali kuwa ndani ya wale ambao wanadanganya? Mm-hmm. Na unaona katika hii mambo ya shakahola, kwa sababu bado kuna uchunguzi unaendelea. Mm-hmm. Na miili bado inafukuliwa. Mm-hmm. Sijui kama inaweza kuwa kwamba mtu aliona kwamba atumie njia ya Ukristo, mm-hmm, kuingia akubalike kwamba yeye ni pastor, mm-hmm, akubalike kwamba yeye ni prophet, mm-hmm, kwa sababu watu wengi wakija katika njia ya kwamba wao ni watumishi wa Mungu, wanakubaliwa haraka, mm-hmm, sana kwa ule unyenyekevu wao, mahubiri yao. Mm-hmm. Lakini unaona kwamba lazima kulikuwa na mipangilio ya ukora. Mm-hmm. Maana alipotumia hiyo njia alipata watu wengi wako vulnerable. Kabisa. Watu wengi waliweza kusema huyu ni pastor, tusikize vile anasema, na wakasikiza. Mm-hmm. Lakini kumbe ndani yake kulikuwa na ukora. Na ukora, kwa sababu mbona alifunga kanisa baadaye? Mhm. Na televisheni yake. Na televisheni mbona akafunga? Mbona alienda kukaa msituni? Mhm. Kumaanisha sasa agenda, ilikuwa ishaanza kutimia. Agenda ya kwanza ilikuwa, ni danganya watu, mimi ni mtumishi. Mhm. Akadanganya watu wakakubali. Mhm. Alafu hii mambo sasa ya nizungumze na nyinyi kina mama. Mhm. Ambao tunaweka pasta wetu mbele sana kushinda hata mabwana zetu. Mhm. Yaani kitu pasta akisema hivi tu, pasta amesema lazima tukifanye. Mm-hmm. Mbona usirudi mwenyewe nyumbani uende ukae na Mungu umuulize. Hili jambo pasta amesema, mm-hmm, je, ni kweli? Mm-hmm. Na usiwe na haraka. Mm-hmm. Kaa hata siku tatu ukiomba, ungoje mwelekeo. Roho wa Mungu huongea. Mm-hmm. Joel, roho wa Mungu ukimsikiza kwa makini ndani utamsikia. Mm-hmm. Nikianza katika hizi mambo zangu za hiyo show yangu, mm-hmm, niko na mambo mengi sana ya kuzungumza kuhusu uhusiano wangu na Roho Mtakatifu. Na wakati mwingi nilikuwa namtafuta, nasema, je, Roho Mtakatifu wewe ni nani? Akaanza kunionyesha, anakuonyesha, angalia hapa kulikuwa na hili shida ukavuka. Mm-hmm. Hapa kulikuwa na shida ukavuka. Hiyo yote ni kazi yangu. Usinitafute kuniona kwamba na macho. Mm-hmm. Angalia mahali angalia mahali umepata ushindi. Mm-hmm. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. So kitu cha kwanza, tunakataa kusoma neno. Kitu cha pili, tunaacha kukaa kwenye maombi na kusubiri na kungoja na kutamani pengine mambo tofauti. Roho Mtakatifu hayuko ndani yetu. Kwa hivyo kila kitu kile ambacho tutaambiwa tutasikia. Mm-hmm. Mtu akisema nendeni mjikatekate na panga, mm-hmm, tunaenda kujikata. Mm-hmm. Ati sababu ni mtumishi wa Mungu amesema. Ni pastor amesema. So lazima tuangalie kila jambo. Kuna kwenye Biblia watu walikuwa naitwa Waberea. Mm-hmm. Kwamba ilikuwa wakienda, mm-hmm, kanisani mtumishi wa Mungu akiongea, mm-hmm, wanarudi kwa nyumba kwenda kuketi. Mm-hmm. Wanaulizana. Naam. Je, haya mambo huyu mtu anaongea ni ukweli? Hebu tuanze kuyatafakari. Kabla hawajatenda, mm-hmm, wanaanza kuyatafakari. Mm-hmm.